Klabu cha mchezo wa judo cha Ulinzi ndio mabingwa makale ya 4 ya mashindano ya kitaifa yaliyoandaliwa katika uwanja wa Kasarani. Ulinzi walitawala kitengo cha wanaume wenye uzoefu huku wakishinda vitengo 6 kati ya vitengo 14 walivyoshiriki. Timu ya Prisons ilimaliza ya pili huku Kajiado Stars wakiridhikana nafasi ya 3. Kwenye kitengo cha cadet timu ya Kajiado Stars ilimaliza ya kwanza mbele ya Chuo Kikuu cha Kenyatta na timu ya Kajiado North waliokamilisha nafasi za kwanza 3. Timu ya judo ya Malindi ilishinda kitengo cha chipukizi huku Green Garden, Kajiado Stars na Ravine zikichukua nafasi za 2 na 3 na 4 mtawalia. Mashindano ya majaribio yataendelea baadaye mwezi huu.